Dani. Basi Bwana Yesu asifiwe. Mukieriza mulita la Yesu mireme. Kana kunye ko bora liganisa goshieni ajini mireme no. Basi mbola bandu bi familie sande. Tumemaliza maneno ya goshieni kuanzia siku ya leo na kukiriho goshieni ale chimwana sivi yole chimwana tutarudi hapa kwa makumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Mtabulinde nangwa kwa kufunga kuja kirembe ambapo tutarudi hapa wakati mtakapokuita sisi tutarudi hapa. Amen. Ningana na nambole bandu yabani kwamba mwebukule bo Kristo tumeanza kukosa kunyimana vitu kalisaye ndi mundu na kuzange na tagenda na kunyedabe na mulole ndumba nikukubihoda amutaona kama tunaomba amutaona vitu mingi mabadiliko imekuja kwa sababu vile tunasaidia hao tukiwafanyia wanaona tu waendelee mahali ambapo wapo. Kwa hivyo sisi tumebadilika tena wa Kristo. Nola ukogende nibe kukubi nibe ndumba yeye obeyo mukubaku. Nibe kogende nibe obeyo musheba. Kusika bendyo. Utunge kufungula 10. Chukua membership card ukae nayo uwe member yetu. Nome member wa hano. No no we member wije buroji wewe ni wa Jabro. Lakini kama wewe ni member wa sisi tutatembea na wewe. Bwana asifiwe. Bola family yosi kutura kulana paka wajukuu na wote ambao wanakaa katika mji huu pamoja na marafiki yote ya Goshieni ya kwamba uchukue membership card uwe member yetu ndio ndipo tutembee na wewe. Amen. Mtaroleza nukubishi Goshieni ngungu ndinoomba ikofia mbore ndio na kokorange da. Hivyo atutakuwa tunafanya hivyo na kugirungane ku na kugwe bande bando na mwenye ya baibawa mwana mbore sisi ni wabaya. Nina mtangazia nikimwambia ya kwamba tubadilike. Bwana asifiwe. Kutura karuno nde tubadilike. Kama utabadiliki utalaumu hawa masija, utalaumu hawa wasikari, utalaumu hawa viongozi na hautatupeleka mahali wala hautatupata. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asante, namuomba familia yote bana wanga Goshieni ala na mama na baba idiko la Jumapili kudeza mfungu la 10 muze muri kanisa ni neve ile asubuhi kale huko na mpango mbili tutatoa fungu la 10 tumalize tukuje hapa tena tuko hapa na mpango mwingine ya kwenda kutoa mfu kwa Jeni Kimayo muri mangana gereka. Kwa hivyo tuko na kazi mbili. Kwa hivyo mkuje mapema sisi tutakuwa huko utamuombea mrudi nyumbani. Amen. Na mlete fungu la 10 yenu. Mlete fungu la 10 kwa kanisa siku hiyo. Tumelanga tangazo lende leo. Bwana Yesu nasifiwe. Iwe ni asubuhi. Isiwe ni saa 2, iwe ni saa 3. Kazi ni mingi siku hiyo. Asubuhi samuke tu hata chai usikunywe. Saa 2 wao wamefika huko. Shauri ukikuja kanisa inaisha saa 4. Kuisha saa 4 tunaenda huku kuleta mungu. Mulindi umesikia? Asubuhi iwe ni saa 2 umefika. Tukuombe urudisha wadi yako na sisi tunaenda juu. Enza kuyeso wakai bahare. Haya zuka masai keke. Zinda wasi zize zinene. Zinda nabu ni metu wosi. Zinda wasi ziana saye. Zinda nabi zanyo yote tu. Zinda wasi ziana saye. Zinda nabu ni metu wosi.
Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, tazama huyu kijana tumemweka kwa nyumba yake. Yesu Baba, tawala maisha yake, umuonekanie wasasi Baba.